Tunamfahamu Raila Odinga. Waziri mkuu mstaafu alipitia magumu, akabaki mgumu kwa sababu tough times never last. Tough people do. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ninaposikia jina la Odinga, huwa nahuzunika na kufurahi kwa wakati mmoja. Nahuzunika kwa magumu aliyopitia na kufurahi kwa ujasiri wake wa kuyaacha magumu hayo yaondoke bila yeye kwenda nayo. Odinga alifungwa hadi kushindwa kumzika mama yake. Akasamehe na kushirikiana na aliyemfunga. Odinga alimpigia kampeni Kibaki hadi kuwa rais, halafu akamtosa lakini hakujiua. Odinga alipigwa viboko na kudhalilishwa kwenye mkutano mmoja wa siasa hivi, akasamehe 7 mara 70. Odinga alitangaza Obama ni cousin wake. Anko wa Obama akamkana hadharani, akasamehe na kupotezea. Odinga alidhalilishwa na Miguna Miguna, akasamehe sana tu. Odinga aliibiwa kura, akasusia matokeo. Uchaguzi ukarudiwa, akasusa tena na kujapisha kuwa rais wa watu nchini Kenya. Akarudi nyumbani, hasira zimeisha. Leo wanaitana brothers na hasimu wake wakale kwa jina la BBI. Odinga alifiwa na mwanaye wa kwanza mwenye miaka 42. Hakumkufuru Mungu. Hakika kwa Odinga tujifunza umuhimu wa kusamehe. Sio mke anakula ganja buku tena unatamani kumuua. Huyu engineer mwenye roho ya paka alianza safari ya siasa kwa vitendo tangu akiwa lecturer pale Nairobi University. Kipindi hicho wahadhiri wakipinga udikteta wa Nyayo. Akiwa ndo ametoka masomoni nchini Ujerumani na masters yake ya chemical engineering, Odinga alifungua kampuni ya kutengeneza mitungi ya gesi ya kupikia. Wakati huo akiendelea na kupiga chaki pale chuo kikuu kujiongezea kipato. Alikwea miti miwili kwa wakati mmoja. Kampuni yake iliitwa East African Spectra. Mwaka 1974 aliteuliwa na serikali kuwa meneja wa viwango, na baadaye mwaka 1978 alipandishwa cheo na kuwa deputy director. Nafasi aliyoishika mpaka alipowekwa kizuizini mwaka 1982 baada ya jaribio la kumpindua Moi. Raila alishiriki kwenye jaribio hilo kwa kuwashawishi wananchi kuikataa serikali ya Nyayo. Hakushika bunduki. Alitumia maneno kwa sababu yanang'ata zaidi ya bunduki. Akiwa kizuizini, Odinga alikana kosa kama ilivyo kwa walifu wote. Nasikia kukubali kosa kirahisi ni hasara kwa mawakili. Basi bwana, jamaa lililokuwa linamhoji lilivunja mguu wa kiti kwa hasira na kumtandika nao kichwani. Odinga kaanguka chini. Puh, anaona maluelue. Hana hali. Wakaanza kumkanyaga kifuani hadi sehemu za siri. Akiwa chini hoi, kasika jamaa wanazikoki. Akajua ndo mwisho wake. Lakini akapona. Kapitia magumu sana huyu mzee. Basi tu. Wiki moja baadaye alipelekwa makao makuu ya ujasusi GSU kuhojiwa. Kule alikutana na afande Ben Gethi kwa lugha vitisho na ukali kama ilivyo desturi ya polisi wote Afrika. Raila alipewa karatasi andike kila kitu. Raila akaandika maelezo ya kumchafua afande kwa sababu alimtaja rafiki yake Gethi Charles Njonjo, AG wakati huo. Afande kuna hivyo alichana ile karatasi na kumtaka andike upya. Odinga karudia kuandika yale yale. Afande kuna hivyo hawezi kupata anachokitaka kutoka kwa Odinga. Akaamua kusepa zake ili asije uwa bure. Siku mbili baadaye, afande Gethi alitupwa jela kwa kosa la kushindwa kumwajibisha Odinga. Alikaa huko jela miezi 10. Kwa kosa hilo la uhaini, Raila Odinga alipelekwa jela miaka 6 bila kuhukumiwa, akimwacha mke wake Ida akipambana kulea watoto wake kwa mshahara wa walimu, ingawa baadaye alitimliwa kazi kwa makosa ya mumewe. Odinga akiwa jela, aliota kifo cha mama yake na ikawa kweli. Kumbe wakati usiku huu akiota ndoto asubuhi magazeti alishaandika kuhusu kifo hicho. Walinzi wa gereza walijua lakini kiutaratibu hawakutakiwa kusema.
Ndoto ya Odinga iliwachanganya walinzi, maana wangejibu nani alitoa siri. Hata hivyo siku mbili baadaye alipata kinoti kutoka kwa jamaa yake kuthibitisha kifo cha mama yake, na miezi miwili baadaye alipata taarifa rasmi kutoka kwenye mamlaka husika. Mama yake alifariki mwaka 1984. Hakushiriki mazishi. Ni wafungwa wengi tu hufanywa hivyo. February 6 mwaka 1988. Odinga alitoka jela na miezi 7 baadaye akakamatwa tena kwa kosa la kupinga serikali ya Nyayo. Aliachiwa tarehe 12 June mwaka 1989. Na Julai 5 mwaka 1990, yeye pamoja na washikaji zake Kenneth Matiba na Charles Rubia walitiwa lupango tena kwa kutaka demokrasia vyama vingi. Odinga akapazoea jela bila kujua mkewe na watoto wake walimisi baba. Siasa bwana ni kilevi kikali. Ukikinywa huchomoki salama. Juni 21 mwaka 1991, Odinga aliachiwa huru, na Oktoba mwaka huo alitimkia zake Norway baada kusikia Nyayo alitaka kumla kichwa. Mimi nikawa namfikiria mke wetu. Wakati amekimbilia Norway, vuguvugu la kupigania mfumo wa vyama vingi, yani Forum for the Restoration of Democracy Ford, chini ya baba yake lilianzishwa. February mwaka 1992, Odinga karudi na kumjoini baba yake. Hata hivyo chama kiligawanyika kutokana na sintofahamu za kugombania vyeo na kuzaliwa Ford asili na Ford Kenya. Wakaingia kwenye uchaguzi hivyo hivyo na magomvi yao wakaangukia pua. Uzuri baba yake Jaramogi alipata ubunge wa jimbo la Bondo Siaya, na mwanae Raila Odinga akapata jimbo la Lang'ata Nairobi. Baba na mtoto wakaandika historia kulitumikia bunge moja la Kenya kwa wakati moja. Mwaka moja baada ya kula vya bungeni, Jaramogi alifariki dunia na mwanae Oburu Odinga akachukua jimbo na Maiko Amalwa kijana akachukua wenyekiti wa Ford Kenya. Kijana walizinguana na Odinga. Odinga kasepa na kujiunga na National Development Party, NDP, mwaka 1997. Odinga alijitosa kwenye mbio za urais, akala namba 3 na kubaki na ubunge wake. Akawa ameandika historia ya kwanza kukosa urais wa nchini Kenya. Raila alipokuja kuacha Hoi wa Kenya, ni siku ile amsapoti Moi kwa kuunganisha chama chake cha NDP na kuzaliwa NYU KANU. Kwa kweli kitendo kile kiliwavunja moyo wafuasi wake hadi kumuita msaliti. Hawakujua kama alikuwa anafukuzia urais. Odinga kahongwa waziri wa nishati kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2002. Akijua baada ya hapo ni ikulu. Hata hivyo hakuamini macho yake siku jina lake limekatwa na Uhuru Kenyatta kuchaguliwa kupeperusha bendera ya urais kupitia NYU KANU. Nadhani Moi aliona Raila haaminiki. Raila na wanaume wengine kama Profesa Saitoti waliokuwa wanaonyemelea ukulu wa Kenya waliumia kweli. Nyayo alijenga hoja ati ni muda kukabidhi uongozi kwa vijana. Hivyo Raila na wenzake wafunge mabakuli yao. Kwa hasira, Raila na wenzake wakaamua kumwachia chama lake. Wakaanzisha muungano wa vyama, wakauita Rainbow Movement na kuungana na NAK ya Kibaki. Ikazaliwa NARC. Odinga kasema Mwai Kibaki atosha kupeperusha bendera kwa makubaliano wakichukua nchi, yeye atakuwa waziri mkuu na nusu mawaziri watatoka chama cha Odinga. Odinga kaendesha kampeni nchi nzima. Wakati huo Kibaki amelazwa hospitalini kutokana na ajali. NARC ikashinda kwa 67%. Kibaki katangazwa kuwa rais wa Kenya. Akiwa kwenye toroli hawezi kutembea. Kibaki alivyoingia ikulu, hakumpa Odinga waziri mkuu kama walivyokubaliana kwa hoja kwamba katiba ya Kenya haikuwa na cheo cha waziri mkuu. Badala yake akampa waziri wa barabara, kazi na makazi. Odinga akamwambia poa, akijua atakapomkamatia rais. Si unajua vijana wa mjini tena, ukimwaga mboga wanamwaga ugali, wote mlale njaa. Kibaki alivoleta issue ya katiba, Odinga kaungana na upinzani kuikataa. Raila akaongoza kampeni za kuikataa katiba, na kweli kwa wananchi wa Kenya wakaikataa kwa 67% kupitia ile kampeni ya ndizi na chungwa.
Kibaki kwa hasira. Akamtimua kazi Odinga kwa kuvunja baraza la mawaziri ili kujipanga upya. Katika baraza jipya, Raila Odinga na mawaziri wake wakatemwa. Raila akaanzisha ODM, yani Orange Democratic Movement, ili kuiondoa serikali ya Kibaki madarakani. Wakaingia kwenye uchaguzi mwaka 2007. Odinga kadunda. Raila Odinga kagoma. Nchi kaingia kwenye machafuko yaliyodumu kwa miezi miwili. Watu 1000 wakafa. Na zaidi ya 250,000 wakaathirika. Wizi ulitokea. Ubakaji na ushenzi wa kutosha tu kama ilivyo desturi ya kwenye maeneo yenye vurugu. Vurugu zilimalizwa tarehe 17 April mwaka 2008. Baada ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambapo Raila Odinga alipewa waziri mkuu na mgawanyo sawio wa madaraka. Wakaunda baraza lenye mawaziri 42 na manaibu 50. Baraza kubwa kuwahi kutokea Kenya. Kalonzo Musyoka akapewa makamu wa rais. Kelele zikaisha. Kibaki na Odinga wakapiga kazi hadi kuachia wa Kenya katiba nzuri ya mwaka 2010. Waziri mkuu haukumtosha Odinga. Mwaka 2013, akagombea tena urais akaangukia pua tena. Anasema aliibiwa kura. Watu waliotakiwa kuwa The Hague waligombea urais na kushinda. Afrika bwana. Mahakama ilimuelewa Odinga na kutangaza uchaguzi kurudiwa, lakini Odinga akasusa kwa sababu hakuna efforts zozote za kurekebisha uozo uliopita. Tarehe 30 Januari, Odinga aliamua kujiapisha kuwa rais wa nchi na kurudi zake nyumbani badala kwenda ikulu. Polisi wakamkamata Miguna Miguna kwa kimbelembele cha kumwapisha Odinga. Halafu huyu Miguna siku za nyuma aliandika kitabu cha kumponda Odinga, lakini akaenda kumwapisha. Siasa isee, ni sawa na ugomvi wa mke na mume. Usije kuingilia, maana utakapopatana utaibika. Jamani, ya Odinga ni mengi. Tuishie hapa na wengine wataendeleza. Labda ni wakumbushe tu Odinga ni mume wa mke mmoja, watoto wanne. Wa kwanza ni marehemu Fidel, halafu Rosemary. Raila Junior, mfanyabiashara mkubwa anayetaka serikali kuruhusu bangi, kujenga uchumi, na wa mwisho ni Winnie. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.